aliyekuwa gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana, mtazamaji, sasa anasema kwamba kifo tu ndio kitaweza kusababisha William Samoei Ruto kushindwa katika mwaka wa 2027. Mtazamaji, Kivutha Kibwana amesema kwamba pengine William Samoei Ruto afariki dunia, lakini haoni kama kuna kitu ambacho kitaweza kumsababisha yeye kushindwa mwaka wa 2027, kwa sababu kulingana na Kivutha Kibwana anasema kwamba William Ruto alishinda deep state, lakini pia akashinda na system na akuwa ndani ya serikali. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba mwaka 2027 hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa anaweza kushindana naye, kwa sababu sasa yeye ndio rais. Kwa hivyo yeye ndio atakuwa deep state na system, of course. Sasa kulingana na Kivutha Kibwana, yeye anasema kwamba watu ambao wanataka kushindana na William Ruto waache kujichokesha, kwa sababu atakuwa wanaambulia patufu, kwa sababu lazima William Ruto ndio atakuwa rais mwaka 2027. Kwa hivyo sijui maoni yako mtazamaji, unadhani kwamba William Ruto kuna mtu atakuwa anamshinda katika mwaka 2027, ama unauga mkono maneno yake Kivutha Kibwana ambaye ni former Makueni governor?